Just this time. Yeah. You can but only leave it at that. And see if it is. But this side is closer. Right here. The last person here. See how it works. Mambo iko shega. Mambo iko shega. Natonyesha mambo. Most handsome boy. Home and away. Home and away. Koshega. Ya pamba nyepesi. Ah bro you look me. Aza unaweza enda. Tenis. Ya na esa blame na na wema. Sarap. And I feel kwa yani nafeel niko shega tu kwa mali hapa tu. Yeah. Tuambie tunafanya nini hapa leo? Leo tumekuja kushirikia Dena na Bahati. Kwa hii mambo yanafanya.
Mimi kwenye nataka niwaambie ati kila laheri na Mola wabariki. Kubwa kabisa umekuja labda kufanya hapa utamwambia utakuletea zawadi. Zawadi na kuniambia kama wakati tayari kama wakati itapatikana. Sivyo hivi leo tu kusherehekea the bahati. Labda do you love nasema nini unapenda zaidi kutoka kwa Kwanza unajua si rahisi kukaa kwa ndoa hizo miaka zote. Hiyo ndio kitu ambacho nimefanya nimekuja. So, unajua ukipata mwenye na kujali kwa dhiki na faraja. But huyo but ni mtomea na kupenda kwa dhati. Umepatana na bahati maybe kwa bahati ya bahati sijapatana na bahati ila tu Diana tusai patana na Diana. What do you love about Diana? Diana akona roho safi ni mtu ambaye yani akona raha kila wakati. Ningependa ukioa upate mwanamke kama Diana. Of course. Unatarajia nini leo? Letu seme tu ni watu wakuja kusupport bahati na wasupport muziki za Kenya pia. Labda mimi nisema kwamba nimewahi patana na bahati. Labda ushafikiria pia kufanya kazi na yeye kulabu hivi. 50 seconds. Okay, kuna wakati lile pale kwa studio yake bahati ya kuwa hapo lakini wafanyi kazi wake usema Steve Bono ufanyi kolabo na bahati nikasema ipo siku tutafanya kolabo na yeye. Message kwa bahati na Diana? Message yangu nisema kwamba ndio si rahisi lakini mali umetoka na mali umefika imegharimu mkono wa Mungu. So mwendele kupendana na msikosane. Yeah. Karibu sana. Karibu sana. So I think I'm going to just sit. I guess I'm going to shoot. Check your laugh. Di, mna shika sahi sahi. Kioko. Sawa. Please. Kioko. On the arm. Check it guys. Make sure you come Thank you so much. Wewe ulikuwa miradi hayo Tanzania kuliandaa toka huko eh basi alikuwa miradi hayo ni excellent jamani. Shida mne shima hiyo ndio shida yenu.
Njoni katikati. Know that they've knocked on. Yeah. Netflix is bigger than, you know, maybe the local TV. They have a bigger audience. Yeah. But when let you knock, yeah, things will finally work out. Uh-huh. Yeah. And on your project with your sisters, was it on, I don't know if it's on, Showmax. Yes. Yeah. Are we seeing more of that? Yes, we've been so busy. Mercy, you know, got hitched. Gloria is finishing her, you know, her education at the university. Yes. I've also been going through so many transitions. So we just gave each other time to just settle down. But definitely season 3 is coming. Okay. Yeah. Anyway, yeah. Thank you, guys. Yeah. Thank you. The big guy. Last year, here to support the Bahatis as they launch their new show. Neza sema nini kuhusu hiyo? The big thing, that's why I'm here. Nisikujenge mfundo. Unajua. Na kujenga vitu kubwa. Yeah. Yes. So it's a big thing. Na ni dream imekuwa hapo. Hata wakati tulikuwa tunawaka pamoja ni dream ilikuwa. Yes. So and I'm happy for them to achieve one of the biggest dreams zile zenye kafe alikuwa nazo. Yes. Yeah. So so unachulia, unaenjoy zikienda kumisha, unarudi kufanya kazi kweli. Chama. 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 Kisa niwaambie. Upcoming amefika. Sio mwenyewe. Niwaambie. Mse ni muongo. Ah, atataka kujitetea. Mimi najua uko na ujamaa. Kwa nini unanuka jasho? Ah. Wewe umekuja ukinuka hivyo. Tunakuwa tuko hapa. Mimi nuka perfume bro. Perfume yangu ni ya 1 million. Inaitwa Ringtone. Nenda nuka hivyo alikugonga bro. Kugonga mbaya wallahi. Eh, wase. Wacha mimi kama mdosi nimefika. Wacha niwaache muendelee kuongea na chipukizi. Swali moja, swali moja. Juzi ulikana pale ukiweka mkebe wa mafuta gari. Nini? Na jerrycan bana. Unachoma bana. Unajua ni vizuri mnalani kutoka kwa chama ni kwamba kwa maisha kuna panda na shuka. Tuache wajione. Wacha ujione. Sawa sawa. Sacha ujione. Sipia chai yote. Hadi. Sisi wacha tupite. Mtaona wengine ni style. And that's not enough. Thank you so much. So much.